Ai, chakula mezidi. Hello, Kasioki. Tushafika class. Mimi huyu nakuja, niko hapa njiani, nishike kiti. Nishatoka. Kata, nishatoka. Hello, Kasogi. Ati nini? Kupu kwa stairs nakuja bro. Ati leg jay me bounce. Ati glass me bounce. Sema walai bro zinipime niko hapa. Nishafika. Walai. Thank you. Sasa ada wajani kama nizio singizi yangu. Sawa bro.